Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania, tukitokea eneo hili la Tabata Aroma katika jiji la Dar es Salaam. Tumekuja kumtembelea Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu, mzee mwenzetu, jirani mwenzetu, ambaye alipata matatizo ya kuvamiwa na majambazi katika eneo lake la shamba, eneo la Kisarawe. Mwezi mzima sasa umepita na alivamiwa na akakatwa mapanga na majambazi hawa, ambapo amepata matatizo makubwa kichwani kwake na hata mwilini kwake, akiachiwa alama kubwa na maumivu makali ambayo amekuwa akiyasikia. Kwa wale mnaofungua kipindi chenu kwa sasa, Tanzania mwenzetu huyu alikuwa akitafutia riziki zake katika eneo lake huko Kisarawe, ambapo aliishia kukutana na majambazi hawa ambao walimkata mapanga wakidai pesa. Sina la kukueleza zaidi, nataka uongozane nami kwenda kuzungumza naye. Lakini kwa kifupi, mgonjwa huyu kwa jina lake ni Mgeni Sultani Kibwe, ambaye alilazwa katika hospitali ya Muhimbili, taasisi ya MOI. Kabla tujakutana na mgonjwa huyu, basi nipende kuchukua fursa hii kushukuru taasisi ya MOI ambaye waliweza kumpatia huduma ya kwanza na kuweza kuangalia matatizo ambayo yanayo, na vile vile kumwahidi kuendelea kumtibu. Lakini tumsikie na mkewe, ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya wale waliovamiwa na majambazi hawa. Analipi la kutuambia na nini ambacho tunatakiwa tumsaidie Tanzania mwenzetu aendelee kupata matibabu, apone, arudi katika kuleta maendeleo ya nchi yake na maendeleo ya familia yake. Ongozana nami kutoka hapa Tabata Aroma. Ni mimi Hoistem, niko naye Kim Magawa. Mtazamaji, tuko katika chumba hiki alipo mgonjwa huyu bwana Sultani Mgeni Kibwe na mkewe, ambapo tutapenda kumsikia mkewe, ilikuwaje wakati wakiwa shambani. Mama, ujitambulishe, unaitwa nani? Mimi naitwa Fatuma Saleh. Na wewe ni nani kwa bwana Sultani? Mimi ni mume wangu. Labda tuambie ilikuwaje, unaishi wapi? Tunaishi Msanga Dhalala, kuna kijiji kinaitwa Luangai. Na ilikuwaje siku hiyo ya tukio ikafikia kwamba baba na wewe mkavamiwa na majambazi? Siku hiyo ilikuwa tukio limetokea, tumejavamiwa na majambazi usiku, kwa nia wamekuja kwa kutuibia. Kwa hiyo hawakuwahi kutuibia, wamewahi kutuibia na kutupiga mapanga. Kabla mnafanya shughuli gani pale Kisarawe? Pale tunafanya biashara. Ilikuwa na kigenge duka, nauza sukari kama unavyojua kikiduka. Nachoma mandazi asubuhi, naona nikawa mwana, kuna kikundi fulani cha hivi vikoba Vaisa, kwa hiyo mimi nilikuwepo mwekazi na wao, nahifadhi fedha. Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo siku hiyo ya hiyo tarehe, ilikuwa siku ya Jumapili, tarehe ndio sikumbuki maana nishavurugwa. Wamekuja usiku watu kwa kutuvamia, kwa kutisha kitundu cha kuku, kwa kutoka nje mume wangu, ndo kwa kumvamia kwa kumpiga mapanga. Mimi nilikuwepo ndani. Sasa nikasikia huyu mwenzangu alivotoka nje, alivopigwa, manake walivoingia pale hawakuongea, wale watu wamenyamaza kimya, walikuwa wanampiga kimya. Sasa nikasikia mungurumo tu wa mtu kuanguka ti. Sasa alivoanguka, mimi nilijua mdudu ndio yule aliyosema mdudu anavamia kuku, basi nimejua mwenzangu kawai kumpiga yule kuku. Kumbe alikuwa sio mdudu, walikuwa watu, vile alivuanguka ndo alikuwa yeye. Kwa hiyo alivuanguka chini, sasa nikasikia kimya. Unaona? Na mimi ikabidi mbona mwenzangu simsikii tena, ingie ndani na wala simsikii vipi? Ngoja na mimi nitoke nje. Na mimi nikatoka nje, kutoka nje na mimi ndo akaanza na mimi kunivamia, kunipiga mapanga. Kanipiga mapanga. Walivotoka hapo akaingia ndani. Kuingia ndani kwanza ananiambia mimi inuka. Mimi kuinuka siwezi. Katika kuinuka mimi siwezi, ikabidi aniburuze. Kwenye kuniburuza akaingia ndani, akaniambia toa ulichokuwa nacho. Naona? Nikawapa nilichokuwa nacho. Kulikuwa na nini? Walichokuwa mule ndani, kulikuwa wamechukua hela, walikuwa hela wamechukua 700,500. Naona? Walivotoka na pale kwenye kile kigenge, wamechukua kiloba kimoja cha sukari, cha mchele, wakachukua na kiloba kimoja cha ngano na kindoo cha mafuta. Vilivyobaki wakaacha pale pale, wakaondoka. Basi mimi tena pale usiku ule, kwa sababu tunapokaa hapo jirani, hatuna jirani,
nyumba kama unavyozijua za kijijini ziko moja moja. Basi mimi nimetumekaa pale nimegaragala ndani mpaka asubuhi kama saa 11. Sasa ndo akili sasa inanijia. Mwenzangu Simoni ajitahidi kuinuka wala kuongea. Ikabidi nitoke nimuombe jirani tu mtoto wa jirani nyumba ya pili. Nikamuita. Huyo mtoto akawa anaitwa Abdalla. Nikamuita akaja. Kuja nikamwambiaje nenda kanitie shemeji yangu kule wakati mume wa dada yake. Haya ndio yule mtoto akatoka mbio akaenda kumuita shemeji yake. Kuja pale jinsi alivyotuona sisi na ndio akayule shemeji yake ndio ikabidi aanze kupiga simu kutafuta ndugu waliopo na jamaa tumekuja kuchukuliwa sisi kupata msaada kupelekwa hospitali. Ungepelekwa hospitali gani? Tulipelekwa kwanza tumepelekwa Kisarawe. Tumepelekwa Kisarawe mimi ndio nimepokelewa pale Kisarawe. Mwenzangu huyu Kisarawe ikashindikana akamwambia wampeke Muhimbili. Kwa hiyo huyu mwenzangu kasafirishwa Muhimbili mimi nikabaki Kisarawe. Kwa hiyo wakati amelazwa Muhimbili ameletwa Muhimbili wewe umelazwa Kisarawe. Kisarawe. Eh. Unaweza ukatufungulia kanga tukaweza kuona majeraha yako. Wakati wanakupiga ilikuwa ni kwa hiyo hapa ilipanga la kwanza, la pili, la tatu, si ndio? La nne, twende. La tano, la sita, mapanga sita kichwani. Na mwilini walipiga mahali popote? Mwilini walipiga tu ya mafimbo, tu ya yalilengea lengea, lakini sasa hivi sijamu. Naona imeisha. Mm. Walinipiga piga tu mifimbo. Na unaweza kukumbuka labda walikuwa watu wangapi? Unasema walikuwa waongei? Walikuwa waongei, nilikuwa sijawaona kwa sababu kulikuwa usiku na kulikuwa kipindi, unajua kulikuwa hamna mbala mwezi. Na kwetu kule hakuna umeme. Jiza tupu, siwaelewi kama walikuwa wangapi au vipi. Kwa hiyo unasema baba alivyochukuliwa pale mume wako kupelekwa Muhimbili au kupelekwa mlipopelekwa Kisarawe pamoja, alikuwa hakuongea chochote baada ya lile tukio la usiku. Hakuongea chochote tangu pale usiku waliokuja kumchukua pale asubuhi, hajapata kauli mpaka hivi sasa. Yaani kauli yake pale pale walivyomjeruhi ndo pale pale imeishia pale pale mpaka hivi sasa hajapata kauli. Na hao watu hawakuwaza kuwaona kwa sababu ilikuwa giza. Mimi sijawaona kwa sababu ilikuwa giza. Na si wajui. Mtazamaji, tumemsikia mke wa Bwana Sultani. Hii ni kesi moja kati ya kesi nyingi ambazo zinatengenezwa na binadamu. Sio kesi ya ajali, sio kesi ya kuangukiwa na mti, bali ni kesi ya binadamu mwingine kumdhuru binadamu mwingine kwa sababu ya nia yake mwenyewe alionayo. Na katika taasisi hii ya MOI tunaambiwa watu wengi wanaopokelewa pale kama wako 10, basi watu 9 wale wametengenezewa ajali. Ni wale wa ajali za moto, za pikipiki, za magari na hata za binadamu, ambaye binadamu ananyanyua silaha kumjeruhi mwenzie. Watanzania, Tanzania inakwenda wapi? Kabla sijaendelea kuwasikiliza baadhi ya ndugu wa mzee Sultani ambao wako hapa wakiwa wakimtibu toka alipokuwa akiwa amelazwa katika taasisi ya MOI, napenda nirudi kwenu Watanzania mnaotazama kipindi hiki. Watanzania tumeumbwa na roho ya wema, ya upendo, ya kupendana, ujirani mwema. Wote tukitafuta maendeleo. Lakini kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wanakuwa na roho kutu, roho zisizoeleweka, roho za kuweza kuadhibu Watanzania wenzao, kuharibia maisha yao na hata kuharibu maendeleo ya nchi hii. Tanzania mwenzetu amelala hapa. Hawezi kuzungumza. Ni mwezi mmoja tu uliopita alikuwa akinyanyuka, akifanya shughuli zake za maendeleo peke yake kwa ajili ya familia yake na maendeleo ya nchi yetu. Leo hii tumemweka katika kitanda hiki, ulemavu ambao hatujui. Ni ulemavu tunaosema wasintofahamu, hatujui kesho au kesho kutwa ataweza tena kurudi katika shughuli zake. Tunabaki tukicheza karata. Karata hii ni ya kwamba je, ataweza, madaktari wataweza, je, atanyanyuka na kumwachia Mola aweze kufanya anayeweza kufanya katika uwezo wake. Lakini kitu hiki kingeweza kuepukika kama wote tungekuwa tukijituma kufanya maendeleo ya jamii. Lakini kikubwa, nirudishe ombi langu kwa polisi. Wizara husika, basi ulinzi usifanywe tu mjini, hata vijijini. Lakini mtazamaji, kikubwa ni ulinzi na haki ya kila Mtanzania. Watanzania tunakwenda kuwafanyia unyama wenzetu. Tuangalie, je, akiwa ni mtoto wako, akiwa ni ndugu yako, akiwa ni jirani yako, akiwa ni
mtu ambaye unamjua, je, inawezekana? Tunaomba tulifikirie hili. Tanzania tunaweza kuleta maendeleo, sio kwa kumpiga mwenzio na kumharibu hivi na kudhani kwamba umechukua pesa zile zitakusaidia. Mola huyu anaona. Tazamaji, tuongozane, tusikie watu hawa ambao wanamlea mzee Sultani wanasemaje. Mimi mzee Sultani ni kakaangu. Mimi naitwa Idi Hussein wa Kibwe. Huyu ni kakaangu, mtoto wa mkubwa. Na ilikuwaje hadi amefikia hapa kutoka Kisarawe? Wewe ulikuwa unaishi naye Kisarawe? Hapana, mimi kwa sisi ya Kisarawe. Ilikuwaje na ukafikia kuwa ya kumlea kaka yako? Baada ya kupata taarifa za kupata majeraha ya kuvamia na majambazi, nilipata simu kutoka Kisarawe kwamba kaka yako amevamia na majambazi na mke wake amepijwa. Kwa hiyo yupo hapa Kisarawe. Basi una ndugu tukafanya mpango kwenda Kisarawe. Tukaenda kumuona kaka yetu na mke wake. Baada hapo tukamwambia huyu mke wake atabaki hapa Kisarawe. Ila huyu mume wake mwende naye Mwimbili. Basi tukafika Mwimbili. Na kufika Mwimbili tukapokelewa vizuri, kumfanyia mambo vipimo vya skani. Tukafanyiwa vipimo vyote, baada hapo tukamwambia ndapeleke Moi. Basi akafika kule Moi udini. Na vipi baada ni alilazwa kwa muda gani pale? Pale Moi ilikuwa muda kama siku 5 hivi. Siku 13. Na unaizungumziaje maendeleo yake kuanzia alipopelekwa na leo hii tuko hapa? Kwa kweli hili la kwanza lilipotokea kule Kisarawe kuja pale Moi hadi sasa hivi kidogo kuna uwanafu, kwa sababu alikuwa atakunywa mkono kidogo hawezi. Sasa hivi kidogo kunywa mkono anaweza. Na gharama zake zilikuwaje kuanzia amefikishwa Moi mpaka leo hii? Gharama zake kwa kweli tukao tumeanza naye Moi mpaka leo hii bado zinaendelea gharama nyingi sana. Kwa sababu tulishatoa gharama nyingi sasa hivi na bado zinaendelea kwa nyingi na bado tuna deni pale Mwimbili. Na bado nataja kuweza kila kliniki kufanya operation tena, kwa bado gharama zinahitajika. Na ni kiasi gani ambacho mnadaiwa pale Moi? Pale Moi sisi taarifa zilizopata tunadaiwa 610,000. 610,000. Na 10,000. Na ni kwa ajili ya kumlaza au ni operation ya kwanza ilifanyika? Operation ya kwanza ilifanyika, tulitoa gharama zetu vile vile pale. Ilifanyika kwa kufanya nini? Waliwaambia wanafanya nini operation ya kwanza au wamefanya nini? Walichosema wao kwamba wana kiangalia nini fufu na kumfanyia kumshona shona tu katika majeraha yake yale na kuna kubwa linaonekana liko kichwani jina kubwa kwenye kichwani pale, kwa sababu kuna mfupa fulani aliutoa pale. Kwa hiyo baadaye atakatena tena hospitali kufanya operation ili kumrudishia kile kifupa chake pale katika jeraha kubwa lile. Kwa hiyo hapa ile fupa limetolewa limetolewa na ndio bana tunaona kichwa kimebonyea kimebonyea pale ndani. Pesa ambazo mlilipa labda za CT scan na nini ulizitoka mifukoni kwenu kama ndugu? Ilitoka mifukoni kama ndugu. Na wiki ijayo mmeambiwa anarudi kwenda kufanyiwa operation nyingine. Na wiki ijayo kufanya operation nyingine ya ambayo bado inahitaji pesa vile vile. Pesa. Na hawakuambia ni kiasi gani? Hawakuambia ni kiasi gani. Na walipomrudisha mzee wakati anatolewa hospitali pale Moi, mliambiwa kwa nini anatolewa? Sisi hiyo chotewa ile Moi kule, kwa sababu kwa kule Moi siu wakati maende udini. Udini pale kachukua siku ya kwanza ya pili akaambiwa tulewe. Sasa tukufahamu atulewa kwa sababu zipi? Kwa sababu tunaona bado mgonjwa anahitajika kupata huduma za hospitali. Tukaambiwa atulewe tu hapa kwa sababu humu ndani hali yake hairuhusu akae humu ndani, kuna mazingira mabovu. Tukaona sasa sisi huku ndo kimbilio letu, tumpeleke nyumbani je kuna mazingira mazuri? Tukaona basi kwa sababu ni ndugu yetu natoshaambiwa na wenyewe bitu mtoe. Tukatoka naye tukaja naye hapo nyumbani ambapo kwangu mimi na tuko naye sasa hivi. Wakati wanawatoa lazima waliwapa labda dawa, waliwaelekeza vitu vya kufanya, kwa sababu bado inaonekana hata mikono yake na nimeona na mguu wake pia unaonekana kuvimba sana. Waliwaambia nini? Ni kweli walitulegea dawa za maumivu. Na zingine si mtaalamu wa dawa sana, akasema tumezi dawa tumpe. Wakatumbea na kusaya kumpa dawa na akatugia bomba la kumpia chakula na hizo dawa, kwa sababu sasa hivi yali kwa kijiko wala yali kwa kikombe, anakula kutumia bomba, anakunywa maji kutumia bomba, anakunywa dawa kutumia bomba, hivi alivyo. Kwa hiyo tuelekeza, tunashukuru kwa tuelekeza vizuri tu, kumlisha, kumlisha, kumsafisha, dawa za kumsafisha tumepewa na zingine ambazo tukisha tunanua wenyewe. Kwa
unasubiri wiki ijayo Jumatano kwenda kwenye operation. Kwenye operation na kupata maneno mengine atakwambia si kitu gani cha kuongezeka kwamba afanywe hichi na hichi kitu kama hivyo, lakini kikubwa gharama. Kwa hiyo kama hivi nikimgusa sasa hivi ananisikia? Ukimgusa sasa hivi nakusikia kwa sababu hapa nakusikia ila kukujibu. Nyoshe mguu wake anachoka. Afu mweke kama mtu hapa hivi asifi. Mna mtu miwili tu? Kama tunamtoa tu hapa kwenye kitanda, kwenye kiti tunamweka na kumlaza. Kwenye kiti hapa na kumlaza. Mtazamaji, kipindi ni mimi na Tanzania. Kwa wale mnaofungua kipindi hiki, tuko eneo la Aroma Tabata katika jiji la Dar es Salaam. Tumekuja kumtazama Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, jirani yetu, Mzee Sultani, mgeni kibwe ambaye alivamiwa na majambazi huko Kisarawe. Hali yake bado inaendelea vizuri kidogo, lakini sio inavyotakiwa kwa sababu alikuwa ni mtu anayejishughulisha na kazi zake alipovamiwa, na sasa hivi yuko kitandani anatusikiliza tu. Tunaambiwa anatusikia lakini kujibu hawezi kujibu. Unaweza ukaona kwamba ukimwambia azungushe mguu anaelewa. Hebu zungusha mguu wako Mzee Sultan. Kwa hiyo ina maana kwamba anatusikia, lakini kunijibu mimi kama nikimwambia hivi shikamoo itakuwa shida, lakini ananiangalia, ina maana ananielewa. Kwa hiyo bado fahamu zake za kuweza kuzungumza na sisi hazijarudi kamili, na tutapenda kupiga kuzungumza na daktari muda si mrefu kutuambia hali halisi ambayo yatatokea katika taasisi ya moyo. Lakini kikubwa kwa sasa Mtanzania, nirudi tena kwenu niwaombe msaada wenu. Huu ni ule muda ambao wote tunakuwa kitu kimoja. Sio wa kaskazi, sio wa kusini, sio wa mashariki, sio wa magharibi, wala sio wa kati. Wote ni wa Tanzania, wote ni binadamu. Na msaada huu basi unautoa leo, kesho unaweza ukaja kwako. Kipindi hiki ni kipindi cha jamii, kipindi kinachozunguka Tanzania kuwasaidia Watanzania wenye matatizo mbalimbali. Hakibagui, hakichagui. Kwa hiyo siku ya leo kiko hapa Tabata kikitaka kumsaidia Mtanzania mwenzetu. Hata shilingi 500 yako inaweza ikamsaidia Mzee Sultani kwenda kutibiwa vizuri, kufanywa operation yake Jumatano katika taasisi hii ya moyo. Tumeambiwa fuvu hili la upande wa mbele limetolewa, linatakiwa lirudishwe na aweze kupata matibabu zaidi. Na ukiangalia hata hali halisi ya ugonjwa wake na eneo alipo, kuna joto sana hapa ndani. Umeona anatoka jasho, hata feni katika chumba hiki hatuna. Mtazamaji, tunaomba utusaidie. Chukua simu yako sasa hivi, tuma pesa yoyote unayoweza kumsaidia. Na namba hii ya simu ambayo unaiona hapa ni ya mke wake. Nitampa nafasi ataje namba yake ya simu ambapo Watanzania mtaweza kumtumia. Tunajua wengi mtataka kujua anaendeleaje, lakini masaa machache kuanzia sasa tunavorusha kipindi hiki, tunaomba tumwe mnatuma message kwa sababu zinafunga, alafu watu wengine wanashindwa kutuma pesa. Lakini tuma chochote kile, na wale mlioko Dar es Salaam, eneo hili ni Tabata Aroma, mnaweza mkawasiliana naye kama mnataka kuwaletea chochote. Kuna wale mnataka kuleta dawa, kuna wale mnataka kuleta vyakula, inawezekana. Tuwamsaidie Mtanzania mwenzetu Mzee Sultani ambaye kwa sasa yuko kitandani, hakuyataka haya. Ni Mtanzania mwingine au ni mtu mwingine tu mwenye wivu na roho ya kwa nini ya kutaka kuharibu maisha ya Mtanzania mwingine. Lakini kikubwa, Mtanzania unaweza. Tumsaidie na tusaidie familia hii. Mtu na mke wake walikuwa wakijitafutia maskini ya Mungu, ikatokea ndio hivyo bahati mbaya kwa wale wenye roho ya kwa nini kutaka kuharibu haribia maisha yao, kuaibia. Lakini wewe unaweza kumsaidia. Anza sasa, chukua simu yako na kusomea namba sasa hivi. Naomba tutajie namba ya simu ambapo Watanzania wanaweza kuchangia chochote kile. Namba yangu 06 86 30 90 76. Rudia. 06 86 30 90 76. Hii ni namba yako ya mkononi. Na namba ya mtoto wake. Namba ya mtoto wangu 07 18 15 10 61. Namba ya mtoto. Tanzania, nirudie kwa mara ya mwisho kwa haraka haraka, namba ya mama ni 0686 30 90
0716. Hiyo ni namba ya mama. Na namba ya mtoto wao ni 0718151061. Kaka yako bado anahitajika operation. Tuambie ni kiasi gani mnatakiwa mlipe pale katika taasisi ya mifupa MOI, na mnategemea bado kuna gharama nyingine. Na Watanzania wanakusikiliza, unasemaje? Ninachosema kwa Watanzania wenzangu, wanyamani wenzangu, ni kwamba kaka yangu bado anahitaji matibabu marefu sana. Deni la 110,000 linatakiwa lilipe pale, na bado kuna operation yake vile vile inatakiwa pesa. Lakini katika pesa ambayo inatakikana sasa hivi katika 110,000 ili apate matibabu mazuri yanaendelee mbele. Hizo gharama za mbele hadi Jumatano ikifika pale najua gharama za shilingi ngapi. Lakini pesa bado inahitajika zaidi kwa tosana zangu. Kwa nachomba mimi tu kwamba msaada ni upate. Sasa mimi ni kaka yangu na naumia sana hapa nilipo. Mazingira yake mama yaona haya sasa hivi. Hawezi kuongea, kumlisha kwenye na kwa taabu. Wakati mwingine atakumwogesha. Kwa hiyo nikipata msaada ndashukuru sana kwa tosana zangu. Kwa hiyo namba za simu zimetoka hapo. Basi ni hivyo. Mtazamaji, tunafikia tamati ya kipindi chetu, na kabla ya kufunga kipindi basi ningependa kuzungumza na daktari katika taasisi hii ya MOI ambaye pia ni mkuu wa kituo hiki cha mifupa taasisi ya MOI Dar es Salaam, kuzungumza naye ambapo anajua swala lazima la mgeni, na tunataka tumueleze kwamba tumeshazungumza na mgonjwa na ndugu wa mgonjwa, na lipi analotuambia kuhusu matibabu yanayoendelea ya mzee Sultani. Bana, niko kwa mzee Sultani. Tumekwisha muona, tumezungumza na mkewe na mdogo wake. Ndiyo. Kwa kweli wanashukuru sana taasisi ya MOI kwa msaada ambao mmeweza kuwapatia, msaada wa kwanza, na wanategemea sana Jumatano msaada mwingine kutoka MOI. Haina shida. Kikubwa profesa, uko on air, kamera yetu inakusikiliza. Tulikuwa tuna swali moja ambalo ni la haraka haraka. Bwana Sultani, tunamuombea fedha kwa Watanzania kusudi aweze kusaidiwa katika operation yake ya pili ambayo mnategemea kuifanya siku ya Jumatano. Ni kweli? Ambayo tumeambiwa inafanyika Jumatano. Operation inafanyika Jumatano. Ndio. Kosi zinazotakiwa kulipa ni za kawaida ambazo serikali imeweka kwa wagonjwa kuchangia. Ndio. Kama mgonjwa mwingine yote anayekuja hospitali anachangia, inaitwa cost sharing. Cost sharing ambayo labda analipa na anatoa receipt. Na ndio maana alipokuja mwanzo alitibiwa, alifanyiwa upasuaji wa kichwa mkubwa, alikaa chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku 14 bila kulipia. Asante sana profesa. Kwa sasa tunaambiwa kwamba wana deni katika taasisi ya MOI ya kiasi cha shilingi 610,000. Sasa mimi siko ofisini, lakini kama alikaa ICU kwa siku 14, ndio, na alifanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwa, inawezekana hizo ndio hela za mtakao kuchangia kwa wakati huo. Mimi nataka kusema hivi, labda nirudie kauli ambayo labda iko katika, ambayo naiona iko katika mamlaka yangu. Ndiyo. Ni kwamba wagonjwa wote wanaokuja hospitalini MOI, kama hospitali nyingine zote zilivyo za serikali, wanatakiwa kuchangia. Ndiyo. Na yeye kuwa na deni la MOI pale, alichoambiwa ni kwamba wewe katika tiba yako umetibiwa na ni kiasi hiki ambacho ulitakiwa kuchangia. Sasa hiyo ndio kauli iko katika uwezo wangu kwamba wagonjwa wanaokuja pale wanachangia. Asante sana prof, nashukuru sana na kila laheri, na tunashukuru, tunaomba muendelee kuwasaidia Watanzania wasiokuwa na uwezo kama hawa. Asante sana. Asante, nashukuru. Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Mnaziona namba hizi, tuko hapa Tabata, eneo hili la Aroma, tukiwa tumekuja kumsalimia, kumuona mzee wetu, mzee Sultani Kibwe, akiwa na mkewe ambao walivamiwa na majambazi. Mtazamaji, tunaweza kumsaidia. Anakwenda katika operation ya pili, operation inayohitaji umakini mkubwa na fedha nyingi kuweza kuokoa maisha yake na kuweza kurudisha katika hali yake ya kawaida. Namba za simu hapo, tuma chochote. Wanasema kutoa ni moyo, usambe utajua. Hata shilingi 100. Watanzania tuko wengi sana.
Tanzania milioni 3 tukimchangia uzi. Operation hii itafanyika Jumatano. Na nitakuwa nami katika taasisi hii kuhakikisha na kuwaletea habari baada ya operation hii nini kilichofuata. Tunapozungumza hapa mzee huyu fuvu lake baada kipande cha fuvu kiko sehemu nyingine akikisubiria Jumatano kufanya operation hii na kuwekewa fuvu nyingine kwa hospitali ya kufuu. Mtazamaji, kama una chochote kile, kuna wale mnataka kutoa pesa, mnataka kusema tunachangia feni, tunachangia chakula, pita pale Channel 10. Tutakutana na watu wengi kuzia kipindi cha Mimi na Tanzania, na mhusika mkubwa atakuwa Khalid Abubakar ambaye ataweza kukusaidia. Na kama ukimkosa kuna Kim Magawa, na utakapofika Channel 10 kabidhi mzigo huu, hakikisha unasema unakwenda kwa mzee Sultani katika kipindi cha Mimi na Tanzania. Mpenzi mtazamaji, ni kuage siku ya leo, ni washukuru wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, nikianza naye Khalid ambaye alileta habari hii, naye Kim Magawa aka Bob, na hapa nikiwa Tabata, ni washukuru ndugu familia ya bwana Sultani ambao wameweza kuendelea kumsaidia mzee huyu bila kukoma. Tanzania tunaweza, na tuanze sasa. Oops.